Halwale mwenye yuko wazi, hata zile assets yako nazo zoezi fika 10 million. So mimi na shindo yake hii 1.5 billion. Walitumia ng'ombe ile likufa inasio. Walitumia, hata unaona kutaka kujua ni mtu ya tamaa. Ameongea juu ya pesa kwa mabibi, kwa watoto na kwake mwenyewe. Lakini ajiongea juu ya marehemu, marehemu atapata nini, watu wake watapata nini. So ni tamaa inamsumbua na mimi sitaogopa Halwale. Na nimekuhakikishia, nikiwa mzima. Hutatoboa hata kidogo. Mwambie kitu ya msamaha, mimi sio mtu nafikiria kuomba msamaha. Naomba msamaha kwake. Mimi naye nani amekosea mwingine? Naomba msamaha nini? Hiyo utangoja over my dead body. Siwezi kuomba msamaha Halwale. Naomba kufanya nini? Yeye anaendelea kuja niombe msamaha kwa sababu yeye ndio mwenye amekosea, mtukosea na ametukosea mara mingi na ameshindanga kinitusi mimi. Yangu ameona ni kali sana ambaye kusema kwamba sisi kama Wakenya tusiwe watu wa kustuliwa. Hakuna mtu, mimi sikuzaliwa na chochote. Kama anatamani vitu zangu ameona mbili tatu akuje, kama tafaulu achukue. Halwale anajaribu kujaribu kusumbua, ameharibu ushahidi wote wa kesi. Hata saizi ametishia wale mashahidi ambao niko nao kwa hii kesi, amewatishia zaidi. So inazidi kuwa mbaya na mimi nashindwa DCI wanafanya nini? DCI saizi ungekuwa umetupa ripoti ya hii kwa sababu hatuna ng'ombe, ng'ombe iliuliwa, iliuliwa kinyama na Halwale mwenyewe. Mwili ilioshwa. Mwili ambayo ilioshwa hiyo haikubalika kabla kufanyia uchunguzi. So sitaogopa tukusema tunaogopa mtu kuandikia mimi 1.5 billion. 1.5 billion kama atashinda, atapata. Na siposhinda pia hata nilipa zaidi ya hiyo kwa sababu yeye amenitusi na nimemwambia nimetaka kujua Omar amemdanganya ametumia criteria gani. Wewe kama una ushahidi wa kutosha peleka mimi kotini nikulipe. Umesema nataka 1.5 billion. I thought that you'll talk about 10 billion. Sasa kwa 1.5 billion unatisha totoo zote tuna 1.5 billion sababu court nitatoa uamuzi. Ikisema ni 3 million, ikisema ni 4 million, hata mtu aliyekuwa na kesi kubwa kabisa huyu alikuwa anaitwa nani? Biwot. Biwot ndiye aliweza kulipa pesa mingi zaidi na alilipa 20 million shillings. Sasa ya Halwale na Biwot alikuwa tajiri mkubwa mwenye biashara zote na kila kitu. Sasa ya Halwale sijui ametumia criteria gani kuja kutisha totoo 200 million, kila bibi 200 million, mabibi wenyewe hata wenyewe hiyo 200 million hata nguo ajanunua 5000, sasa 200 billion 1.5 billion ndio kufanya kila bibi apate 200 million. So kwangu nasema sina wasiwasi yoyote, ndio asitishe udanganyi watu kuja kutafuta kura ya ugavana na yeye mwenyewe hana hata mwelekeo na mjiona hata matanga ya huyo marehemu hata nyumba peke yake hakuwa nayo. So sina wasiwasi.